mama. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiria ungefanya nini? Kwanza huyo mlevi angefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mwanamke ana akili sana ya kukaba mwanaume. Unajua hivi? Na siku zote mwanaume ni kama mtoto. Unajua kunasa mwanaume ni dakika ngapi? Unajua vile Esther alinasa mfalme? Alienda kumwambia, tena alienda kinyume cha sheria. Akamwambia, mfalme, kama ungeweza, ninaandaa meza. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua udhaifu ya mwanamke, mwanaume ni nini? Ukishamtengeneza upande huo, wewe ni kila kitu. Lakini kama upendi kupikia mume wako, huyo mwanaume lazima atakuacha. Na kuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa inang'oa imani. Sema kwa ujasiri. Tamaa inang'oa imani. Na imani inang'oa nini? Tamaa. Hebu soma kitabu cha Galatia 5:16 pale tu. Kinasemaje? 16 nasema hivi. Basi nasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kama tamaa za mwili. Basi enendeni katika roho na kama hamtatimiza matendo ama tamaa za mwili. Nataka uwe mhubiri mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutumia tu dakika 6 tuwe tumemaliza. Alafu tutoe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimezungumzia tamaa? Tamaa ndio inamaliza kanisa. Tamaa ndio inamaliza watoto wetu kwa nyumba. Tamaa ndio inaharibu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, acha nikwambie, ninazungumzia tamaa kwa sababu mtume Paulo alijua kabisa kama tutaondoa tamaa, wapendwa tutakuwa. Na kama tamaa itatutawala, sisi hatuwezi songa. Endelee. Sema hivi. Kwa sababu mwili utamani kushindana na roho. Kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho. Na roho kushindana na mwili. Na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana. Kwa maana hizi zinapigana. Mwili unapiga roho na roho inapiga mwili. Hata hamwezi kufanya mnayotaka. Huwezi kufanya unalolipenda. Na Paulo anasema nilipendalo silitendi na lile nilichukialo zaidi ndilo ninalolitenda. Kwa sababu gani? Ninapenda kuja kanisa kama niko smart. Lakini najikuta nakuja nimechakaa. Kwa sababu gani? Ninataka kuishi maisha ambayo sio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mama amekuja amepaka. Unajua tuna watch TV. Unapata mwimbaji amepaka kitex, amepaka ina, amepaka mshuka nywele, ameweka dreads. Wewe ujui hata maana ya dreads. Nasema nataka kuwa kama huyo. Ishi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha ambayo ni yako. Tena kubali hiyo maisha ambayo Mungu amekupatia. Kubali kuishi kama vile Mungu amependa. Usiishi vile unataka wewe. Eti leo lazima hizo cutex nipake. Bwana Yesu asifiwe. Unapaka hizo cutex mdomo unapaka inakuwa nene. Huyo sasa ameona eti mume wangu anatembea na kahaba na huyo kahaba anavaa trousers. Praise God. Sasa ile tamaa kujua kwamba wewe ni wa thamani, ile tamaa inakufaa. Unaishi maisha ambayo sio yako, unavaa trouser. Heshima ya nani imeshuka? Heshima ya nani imeshuka? Yangu nitashuka. Praise the living God. Ishi maisha ambayo ni yako. Usiishi maisha ya mtu mwingine. Usitake kuishi kama Rose Muhando wakati hujui anaishi vipi. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kuishi kama rais ambaye hujui mwanzo wake ni upi. Haujui foundation ya rais inatokea wapi. Haujui msingi wa rais unatoka wapi. Taka kuishi maisha yako. Haleluya. Sasa sitaki tamaa. Nakataa tamaa. Tamaa ya kuiga maisha ya mtu mwingine. Eti mimi nataka tu kuhubiri kama bishop. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua bishop alitokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mahali bishop ametokea? Unajua Mungu amemtoa wapi? Unajua ukitaka kuishi kama bishop, itabidi Mungu akufukishe zile vituo bishop alikuwa anapitia. Ukuteseke, uwe msharati hajabu, ufanye si unasikia ushuhuda wake. Sasa utapitia hilo lote. Lazima utapitia. Yale bishop alipitia ndio kwa kama leo. Napenda kuwa kama mimi. Napenda kuwa fosti kwa kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki unione kwa TV nikiwa na makeup, nikiwa nimekaa, ukinikuta hivi live unashangaa huyu si ule. Nataka nikifika hapa unasema ni huyu. Tamaa niliambia tamaa siki. Nataka
ondoka kwa shuka juu yangu. Unajua imani ikishuka, tamaa inaondoka. Na unaamini kwamba huyo mume ambaye anakusumbua anaweza kuokoka. Ukiamini imani, imani huwa inainua. Imani. Ukiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, unaweza kuambia mlima, ng'oka uende ng'ambo hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani eti kutakuja na mlima. Hawa haya majaribu ndio mlima yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka ikikuja tu hivi na shida kipi? Sasa yale majaribu ndio nyoka na nini? Bwana asifiwe. Pokea ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Pokea ufahamu wa mbinguni. Pokea ufahamu. Na tamaa ikiondoka ufahamu utakuja. Tamaa ikiondoka ufahamu utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Yohana 1. Waraka wa Yohana kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza 2:15 pale. Kusikia nasema nini? Huyo ni Paulo bado anazungumza. Paulo anazungumza na kanisa. Paulo anaambia watu usipende ulimwengu wala mambo yaliyomo katika ulimwengu. Unajua ni kwa nini nakwambia haya? Umeona mume wa jirani amenunua pikipiki. Wewe umemwona tu na pikipiki. Na kwa sababu ya kupenda ya ulimwengu mume wako hata lala usiku. Wacha nikwambie, kuna kipindi nilikuwa na tabia nikiwa na maumivu na ngoja usiku. Nataka kuongea usiku, niongee usiku, niombe si uko hapa. Sidanganyi, yuko hapa. Na unajua kile kilikuwa kinaniuma sana. Nikiona naongea na anamorota, nasikia kama nitaenda nichukue panga. Nikate kichwa kwa Yesu sifuni. Kwa sababu ya kupenda ulimwengu na tamaa, nitagombana usiku kucha. Najua kuna mwanaume anayelia usiku. Halo? Wanaume tupo? Niko sawa kweli? Hey, hapo sasa. Kina mama mtanipenda tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtanipenda tu kwa jina la Yesu. Na hata usiponipenda nimekubaliwa na Mungu. Na hata usiponipenda nimependwa na Mungu. Na mimi nitasema ukweli, ukweli niweke. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napiga kelele usiku sana. Sikujua kama kunyamaza kuna heshima yake. Lakini siku nilisoma kitabu cha wakati Yesu alikuwa anateswa, walikuwa wanamuuliza maswali, alinyamaza kimya. Unataka kusema alikuwa na makosa? Alitumia hekima. Kwa sababu imani ya kumwambia kwamba yeye amekubaliwa na Mungu ilikuwa juu yake. Praise the living God. Hebu soma hicho kitabu cha waraka wa Yohana 2:15. 2:15 nasema hivi. Usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ukipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Paulo anazungumza. Usipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Unajua kwa nini praise and worship kwa mtu tunachelewa kwa ibada? Na sisi ndio wote tunashusha mbegu. Umefanya makeup wana hawa, praise God. Makeup wana hawa. Na unajua wewe ni mke wa mtu. Wana hawa makeup. Umekuja kukua, wewe unapenda Mungu? Unaona kama unapenda Mungu? Na ukija hapa, vijisababu ni vingi. Kina mama, una shida ukipiga tu story kule sokoni. Saa ya maombezi imefika. Naambiwa kina mama, chukueni tu wa studio tuombe. Alafu wakati unaanza kuteswa, unapigia mchungaji simu usiku. Miaka 5 uko kwa kanisa bado unaombea. Bwana asifiwe. Mtu ambaye amemaliza miaka 5 kanisani, afai kufanyiwa deliverance hapa. Anafaa kusaidia ashari. Huyo anafaa kusaidia kutoa pepo kwa sababu huyo anastahili kuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya tamaa, tumekataa kuruhusu imani ikae ndani yetu. Tumekataa kupenda vya Kristo, tunataka vya dunia. Nimesema umesikia kwamba jirani amenunua pikipiki. Unaambia mume wako, na wewe usikue kama ule. Unaona amenunua pikipiki. Na pengine huyo mwanaume mke wake anaufahamu. Pengine huyo mwanaume mwenye ameendesha pikipiki ana mke aliyechawa na imani. Anatoka huko anamwambia kipenzi changu, nimemwagiwa 30,000.